Ni matumaini yangu popote ulipo nchini Kenya huberwa afya kama kigongo na karibu kwa habari za Sultana Updates. Moja kwa moja ni kupashe mambo yanapozidi kukua moto ndani ya kipindi kipendacho cha Sultana. Wapenzi watazamaji mnaonitazama ndani ya channel hii ya Msingi News, ifahamike kwamba mwanamke huyu ambaye ni Bi Fatima ameanza kuona kwamba mambo yameanza kuwa mabaya, sababu vitu vimeanza kujifanyika ambavyo si vya kawaida. Ifahamike sasa Maria amekuwa akiwafuata nyuma, hii kiweza kuacha uoga mkubwa baadhi ya hao. Ifahamike kwamba sasa mambo yanazidi kuwa mazito, maana Maria amewasili na Maria alitumia pia simu kuweza kuja nayo pale. Huenda simu hiyo ikatrakiwa ama namna gani, lakini tukaona kwamba mwanamke huyu ambaye ni Bi Fatima alichukua simu hiyo na kupatia magaidi wake ambao waliweza kuipitia na kusema kwamba Maria alikuwa basi amepiga simu, ingawa simu hiyo haikuchukuliwa. Mpenzi mtazamaji, swali kibaki ikiwa basi wataweza kutrack simu hiyo, je, wataweza kukamata hawa wahalifu ama itabaki kuwa kama historia? Wapenzi watazamaji, ni macho tu tunazidi kupeana na tunazidi kuangalia vile mambo yanazidi kuwa mazito, na mimi ndazidi kupasha na kupea full updates ndani ya channel yako ipendayo ya Msingi News. Usisahau kubonyeza alama nyekundu ya subscribe alafu like video yetu.